Abasa. Ukiingia kwenye YouTube yangu utaikuta ushahidi. Ukiingia kwenye YouTube yangu utaikuta hii. Jadi nitakutumia linki. Nitakutumia linki. Hamna kweli. Kwa Telegram. Kuna ingiaga kweli. Najiunga tu pale kama WhatsApp. Mimi ngota watu wengine watumia Telegram. Nilikuwa sinaga WhatsApp. Nitumia basi. Telegram ni nzuri kuliko nani? WhatsApp. Changani imekuwa fupi. Yeah. Chotano tumesahau. Kama ndani hapo au unapiga cheti tu. What? Hiyo ni mix. Hiyo ni mix. Ni nyimbo moja moja tu za ucha hivi. Naacha kinyo mkubwa. Huyu jamaa anataka nani za Toncha ni moja na waka mbaya na. Video yake ni idea ni ya video. Mimi napenda kutoka Muziki ya sasa muziki ni mimi kuimba na jua. Ndio mambo tunakozaga kama muda kukaa chini na kufanya mambo. Kama ndio utaona kama ndio. Hebu muogopa maji. Nilipia na yako. Uletari hapo na. Kama ndio tunataka kutoka Ingepiga chote hivi.
geji. Acha tu lakini. Sasa ngome. Kiacha. Nitakuja kununua lini? Maana nataka kama je nitanunua ile gari moja inaitwa Palero. Nitoje? Kaje na wewe unafanya zamani. Nikinunua lile Hata ukawa na kubali kitunguu. Wewe sio kwa tengeneza kampuni ya nini? Sikia. Mbona nini? Kurekebisha. hauna nani sana patrol. Kama ile mapi na spray yake ndo kwere. Tamani kwa sababu yenyewe ni mnyama. Mwagerea wa rasta. Mtaji wangu ni style moja si ni kwere kwetu. Si wataniwaza mpaka waone sio jamaa. Okay, kwa hapo kwenye mlango au pale hivi panajaza pale, si ndio mlango unaingiza unapitiliza. Ni hapa tu. Anzia huko. Mbona ndio kitu hiyo. Ule ndio tano na sima zitazi. Leta sita. Hebu bwana. Ndio jamani. Narizia wasimbua watu ndugu. Ungeavuta maji kwa huko kabisa huko mlangoni. Kama Ungeanzia kule uje huko. kule maji ndio yatafikia kule. Sasa namalizia kule. Eh? Jamaa. Simenti ipo. Ipo hii hapa simenti. Hii hapa. Ile pale. Kutoka ngurue. Mmoja tutajishaji hapa. Cha maji. Cha msosi tunaweka tairi mzuri. Hicho ndio kama mpi.
ufundi za kushinda. Ni kidogo kumanga. Kila saa njaa. Ili nani sasa hivi muda umeenda. Hivi ziko tumeacha